Sulu FM, hello. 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 Daktari Oriena. Ndimo ramu. Karibu sana uliko Sulu FM live station hiyo bandu basi mapo. Ariamuna. Karibu sana uliko karibu kwa bwe yangu mwami selu hensi kwa bangu rekereza zibuizi aluna. Na hawa kesha kwa ndimo rembe. Asante sana, karibu sana. Daktari, nisio huyi milesi visa hangu hangu. Walu mkarani we kumukanda kwa Fort Kenya. Ne kwa bo ne kwa ba homo nende tuve tuve kisondia langa ngali tuve tuve embo mwa beye seli simeyo vandu bakali paka zaina nga kurozi ya kore na haa mina kama kwa kakore kwa mfoti Kenya tawa nga kwa rozi ya nginamono kubarreba mabole embo mwa beye seli nendo mwa miweta abelo na mwana barosi ya ba monya na barosi ya karabi ndivyesi ya mabinanu nende ba membasi bintu vikenda mungira eva nilinda hii enda leo benyoka benyoka besi nduka sana kidoko sa historia nga babona mbo kidoko sa akubona no mwami Raila Odinga no mwami wa Munyinyi basi mwami wene kidoko akubona kajato wa mwami Atwoli oli kidoko sa na pamubona mwote limbo sana Radisoni kwa mchenja mwami wezi siyama nifakiti mwaru mekla liku wembo mwati ismisile patilito mwami weta Musiama nga kidoko sasa nane patilito mwami Moses wetangula nae kakusa zipende wewe kasa zipende mwami Chris wa imini kasa zipende mwami wa Munyinyi na rao mwami maikatari ni wambilianga. So people are asking what happened ya weno mwami weta wakabili tajuma mwami ya seno kukure bagembo solari tanga on the same script no mwami patili tata kama kwa kaba bungoma changes chapa mwa assembly mara wapo roli sabalo onda sheria tawe sa Kenya kana kana kada tabindu bibe na bela nyuma wa msaku rwanga batikalo mira pala ka ngone siyama sireche sitabu hemo wanako sika hole na which is which no no ngamaze ni mwabola muri secular danga from the same page ta enyeba mwabone enyo ya mwabo lakini duka linisho kuhakanga kuhakanga kuli kusolve our problems internally bila huu make a public term lakini ya vele ya chile for about 3 months kwa haka kuli kusolve problem sekunyola na sekuihala kwa alosi yata ala mwisho yali ale hambo wakana SID ya wetamula sabali na haja huku mita kusolwa problem shiri msiyama la time ta mta kwa wana kuli kwa endele ingila ngene yo msiyama zina zho steka wrong direction kwe hala kwa jadiliana kwa wala katiba yefwe malundi kwa haka kuri cha watu kumanu etamura umarilisi kwa sene wa Munyinyi kwa mulinda Bungoma for a very long time ni kuhula balikolda selidori malundi kela na Arobi wano kwa atima kweja Nairobi uli kumuenja uli sikuwa kanana saa huwa exact time na kwa wana kulia hafuanolo vile se Kenya huu kuihale kusuru ishe butu ni uli musiamata kumeke decision ya kwa meke wakanada kitaro kubole leho butu ni usina uwaba musiama anyuma hukweko paka ground siya kila na mwima mwili mwaka na muaddress that issue. The last straw ya vele vye ku kabo khasya mo YMCA vefwe ne banja kukupana mara kwa wano kuli ne kwa menya ne kukusuisha vindu vitu nesikese ne viko volanga ne viranga kwa ne viranga nesikese ne viranga kwa ne viranga kwa ne wakwole langa ne kwa wano kuli ta kuno kufana kumuima kwa akhera kwa sakura chenja ta the only way ili kuchenja leadership ni mama nyamuria na mwali wakana pati lita kaba behind kure rajirango simu akarikari weba MCA sikila kwa wala hundwa na wala niyesa aliku part of those things that is the problem yani kabu anile kumulido neke makanda alisagi ita mara kwa wala kule deception ifu anere se inda ita sikili kila efwefwezi kuli mbungoma ni kila kwanje ifu kukome na neleba MCA kwa MCA lefwe yu wakona kwa kimi ya kimi kari wanyola kako kapkasi
no mani no likiongozi no kabu kasi abandu wene wali divide and rule ruling yera kukaya sika mani no nesili siya masihi hufu minyala wa horori lakini siya masihi abandu wa keke no horori yo no reza buru mani kukali sana kubandu manakwala kuli kuwa menye mehele vindu vye changa wa ikali na kumufunika ikali na kumufunika this time kwa nama kuli tare kwa endelea kuli chakulora 2022 kuli kukula ita nona hapa umwa meseli si bofu ziakira according to enyewenye mwamu dismisa yaba kubwa na kumulilo mkound assembly ya Bungoma tawe kushiri kound assembly yongine ta ewe enye se mweja angu radio koko ni mwona anga ato mwami gris nekecha wene kakuma akamu kani ya wata khadidi yo burumanga ini yese hindi waita antu mwana vyaze ya endele vya kwa muda hata anga nendo mandi na imenye nendanga chama niwe siyama joe ruhu dino si masuluhisha lino no si masuluhisha lino hata there was a time ni kwa hama la chukura cha 2017 na wane hili mata nenye kurizaina wande wa itawa karizaina ta liindako kwa chemwendi zi malore hende na unu kusambo liwa ya silive changambo se ndachi disagreements cha se into public ta marabandu wa ukawa ya uli chinu silisabuwechi lakini umanye there is a limit everybody has a limit mbao mundu ulisa hiyo rasukuma kusa kila siku kila siku kila tawe mpaka uli mundu waka nende limit na unu yuli davundu wawo nakuli saa hivyo andoke vipanga mkenya vipanga mkenya hulo ndakana nende ekure iche ekure ya maoni referendum nende ekure ya 2022 olise ndora huwe panga huwe fwe sekule na wene kuli nende wene mwenye mata waliyo vachi ile waruto waliyo vaskari musiama yani marasa kana humwele keota wena siyama wala kusikenda siri na kuli sabwe na homo ameseri wakabora ho kwenye pale kwa sebe rotu wakabora ho serika ya sempli kwa ngane ta serikuwa mwami krisi ngane wakana kukuruma mulika seta cha pale lu ndichi nijibore mbo rube karwa chinwami nation certificate ewe niwo vechanga mustari wa mbele kuwelesi hapa ndu baka meri tata nono wawo na wawo na wawo yandu wandu kuhirese wakona buvi venya kama kusawa kango wanilesi ekure ya wea 2017 kwe khala manzu nene kupanga nomination watu liga na alikona achia kumukutano wano ebure nkoba nga kulispe ni kwa sababu siya kauli moja bali secretary general haba involved mu nomination sita lihe kore hawa kumusi ya masi yosi yosi sita ata vya wadwele wafu wafu kauli bali ata secretary general hakasaina kwenye certificate sita ni kwa wala kutane mwenye sende kwa involved mu nomination sende kwa involved sita enyene mumalile ni kule kusaini chi certificate ya nilila kama paka secretary general asaini na unenye kwa nomination sike jine sende saini za chi certificate wacha kwa kwa nomination without me nevenya chimini tishiri wale wabishia bario patili itakia khali sahaba kani ya kota yoneja na manya kwa nivakula anga bario nyobanji kuhunu la bandu chitikiti the bios ya weak candidates so aba yusha bali secretary general niyo khoranga so wana yandi bandu mishi rafika bandu manye bali I tend to be straightforward na wana barubishira libu barubishira libu barubishira libu barubishira libu as a shield ni wana khole kama vi na wana yule kama vi akago karanji ukelesesi barera sewa saini numa nese sinasikia na wafu kiri la bakuru mekirewe ya ndi waru mwoli ya nano sakanyari kundata vivye nevinyo ndaro mangani vitora nga wunu marando mandita every man has a limit kakila bakuru mbira bafu rongu norolo la bandu baka lichi nomination chichati baba beriki na uru karunani na babandi basi kulira sewe paka saa ata wanga mwambu mabonga wabi waba nula kitikiti ata MCA kano uchukua masirishi kakeke na independent cover so wuna bindu bifuana vireo mpaka yora wudu maro revoli walevi kuluwa kucha kuriena sikia niyo kuhuli la anano kabali kula cha 2020 kusifu wana kuri si kula mala 2020 kule vula hita grid vya nomination ni vye vya vyo sibili part of the problem marasi elisa Bungoma yonge neta
ibintu bino biri mpaka Mombasa biri mpaka Kilifi biri yani banuranga sabantu kitikiti umuntu wagana mwana wabakari kare kabisa wa sectoring awa bakurumishiranga to sinasekiranga ne banu kabali ba umuntu fulani ni nyenye bantu basinye minute bali Secretary General have involved in the nomination process. Don't worry, see, means where I could not get involved. Now I have a bachelor. If you know, if I come achieve to Valica Verana, I know you know you're relating by a lady. You know you're relating by a lady. There's nothing I can do here. Minutes to have a sisi for Kawali Moch. Doctor, when you're with Jaholia, Yama Pindu, Sirakini, a nomination, you ask for Swab on the band Bauka Kirizana. Kunahurumi Rakis studying Gayabumola. Wa mafu menishono wa rumu ame mwambu niwe njikana wabene tikiti lakini waka nisiyo mwami jaka wamboka semanya zeli umura yonge nita ehehe ata nocha sabote constituency Transoya yani all over the country seri usewe seri usengo yonge ni ngopu ngomane le Transoya yata mindu nubakola everywhere omu duvira mara apart from that wanachama wa complainer ganono main complaint yamira Mombasa yamira lundi ni Kitui pati leader cha Kitui Senate ye khale Kitui official says yama Kitui vamu lindile kaba kakola arambe mukanisa nono vamu lindile bali alesha kekule kaba vorela alikene keji vamu lindile nekenyila mutoka kakola narobi wa mupra usima anole narobi nono ofisho zwefeze mamu ya wale kako kwa larie na ya bacha Mombasa warako wa Mombasa wale nono iye panga senetale ho keche niwe basi pa senetabasie mbubona nenao ofisho zwe panga ba tekele vya huli ya vaku lile zili ya vaku lile uli sindu sasho wapu ta narekoha yani uli chikao nti vya huli ya achena akenda na abona wana inchi vewe na abona wana chama vefwe awara kasi kora yota niba yusha wa sekusa jendo niyo horanga niya wosi davos ndono sanasi lileta waa mwe kutama ni kweli numwa emese ndi kwenyore kiliya makwana kumukutano variena ba mineta variena ba sekitari jenero so uliwota pari soroma kwa mwota apa mwezi makwananga biya asara ne nae na mwezi na tawe we kare mukutano nga sekitari jenero nebano ba pangile na nura uloma na nura proposal na nura second ne vandu kusiba unga mkono wa haba sekretari jenero nyala kupindua ili enyelio mwono mesana sopa pula kama sekretari jenero mwono mesana kupindua kubora wali khasai ni certificate ili enyeli ya khaya sekretari avali cha against the constitution yesi ya nundo ewa mwame seri nende pati lito mwame we tango na anuwa kuranga kusiyama viasara esine ndole la vena hawa kuranga viasara sikira ni wicha kunyona bindi wala vye khoreha malo ere wole ha vahamile wa riena vahola li huwa lino liene inabo nandi anano kwe kuchavuri nesene ya wuhu mba hakama tozi kila wakati wamba hakama tozi kila wakati ee halima ine chata mpaka yola point walmole tawe tosha gali ni wakana kusiri sabu ya na kuro ndekano nende kamaraka ni mkabu kula hatuwe kukula mapinduzi iye koleha ni inota babole bali andi mga samu na mga miweta mula mga kanana mga mreisla those complaints ni kaninga kwa anjile mbole lendi ni kwa mwenja kabisa kuro maroma na ye individually na kwa yovacha mwishowe kwa mwola kuli officially nono kuli nona respond sika responda ta mwanyo ali huu dismisa bandu niya dismisa anga wana wala ali yini kitu kidoga dismisa za bandu wali mara kwa wala kuli niku wali lano selidanya lika kuendeleta lazima kutukula atua manyoli wanachama vese siyama bani national executive committee sebali bachinga tapu usweli waba nende complaints siyaba ni cha ha address ata nono mwishowe wabu wala weta ewe sekusajioni nuhu ulda anano kwenye special meeting mnaara anga special meeting yeso kwamu inibaita kulikechi kakate ndata chari nebakisiyawe nebakisiyawe kwa kwa limoje wali haume dismiss lakini niya kakate ndata awe chari liku lindi liyano mwa liyeseli na kwa kuendele ya chabari chabari chivole mbo mwaba mupemba kane ndaluka karuwa mwami Ruto
okana mchebwe na ina mchebwe korundi pati vali varufi ya lipuo nilila ibusa niyo chavari jibore wakana pati lita abu kuna malenyewe nyesu kabakali lakota niyo mwapo na bubi mwakura kamena taa sendu mundu walukano wata siyo ndiyo nyara huvu kufukira ndiye wapanga kwanyo la appointment mwari alo khanitu nivasi mnulu la sende wea minority leader kwacha kwawona Ruto kwe khara Ruto karo makamakua karo makamakua karo makamakua mananga kwa mao after 3 days nesenja kwona omami weta mwana ni mwana ndi warekele yese kama kwa niko Ruto karo mire aliye ndi wakabu onori aline wakabu onori niso na mwana ndi ngila nyala haro malo melamo kwa chewe ni yala kumara nwana yese chulo mwanichu karo mire checho kwa chewe ni ana kumara ya sabili wakari kuline ndi leadership yosiyo si mwestanta na hulu liweso lidata na hulu msaja sali lidata na hulu uyujini sali lidata yewewe hali wenwe ni kupuchilo mwenye chukalu mwenye nje chava akuwaishi makweli nisene ndole liwe na hizo kuchayo ta kwa chayo kula umia nende khalao soke nipa mwenzi ndiko jawan one side itase kunyala kwa chayo ta mara kwa amenya kuhuri yunga kumenyile kuri kwecha kwari ya zokane karu mabaji umbe kwa chayo wakachayo patae mainasi wakabaja humo represent no tae kwa waru nono kwa wakani kwa kholanga ni Ruto ni ifo kwa haka ni seko ya ingila ino seri kamilita nono mwene kee halali saa ni Ruto ta narumaba rebaba anga women repu wambili anga mwene wano warumai wambili anga mweshimiwa Catherine bena haba jiji anga yo alaku wola saa ni yo warumai kukwala kutu ya ndo mundu ni ndo double standards kiri mundu ni ndo two faces na ya wanga sekitra general nwamrebo ni orumu ya minda ulilanga niko kwalo chekia wa Ruto vando pala kichanga yo hapa niko vando pala mangembo kumbuzi vekana na musilo vachayo wabukula kwa sito nyi niono wana esa sekitra general esiku ya vao Ruto kecha mkonsizuma sabu ndo wali mpakaro kecha ario aline ndi Catherine wambili anga nende nani nende John Chitkati nonare wa patli dandi mwa women rep you know saru kamba akwe shimata sinisi akwele kuja mga wa sisho zende opponents basi miambo lali muandikile barwa show course normali kuno kumureko kenye semba ndike barua yubandile kama kusabali na wali kwa kubu wale lao you are not authorized to write that letter manale ndike barua yota ne wakani vindu vilio vikali wa members wazene wa complained vesi siyama vesi siyama isi ndalo mbanga kubilala vili ya sasa samweni vili yukango sede samweni lakini members wale ni vosi wa complain haya ni wicha kwa governors wa governors wafi vosi wa complain official complain marate zini khalabun marne rebandi nyari complaints chino ni enfele la umani weta mora kapu msare wa paranya sana ni wali mkabinet olu kwa cha ku devolution ni wababa asari olimuta kidogo baha ya nakatisa maya kwa nende khaemba kwa niyo Fort Kenya gavana yengen muda kidogo baha yana aho kabile urusaka muda kidogo baha yana marusaka wale kakweza half the cabinet kakua Fort Kenya baha yana nuna kwa reze wanga mati yes baha yana wakava nabane wano huu sivisaba viwe tamura niye mura nereba awe nao sana nereba lukari sana liye nevye si personal sa nene ya ningane ya analyze abindu yonjo nyola chikomplience chino in written hivi nanu lakini ulenya nanja kuwe reba nene maa there's something wrong somewhere ne wama kure rari huwari la isana liye kama kwa ke wa governor ku niko wole paha ya nende patilita ware rake example lusaka kaba kawelezia
Fort Kenya half of the cabinet wakana all simbi sana nende viongozi bano nololela relationship yo mwami wetangula nende mwami wangamati ya lulu ile wane. I don't understand. Sikile wetangula nyo rera wangamati chukulifo kwa rera wangamati tu nolono rero mundu keme utikitiyo heye siyama siyo akoyevo mundu niyo understand niyo manyilo jala kore kasi ulono kanja kore kasi no yuko salaha kore kasi tu wale tuwanja kuwerewo liriwe wale anano huti nyuri wae na kukese nda kulole nga kama kwa kakwa na Nairobi tu omwa ya mieseli wakano uliroli babungi ya balara bacha omwa ya miruto ni omwa ya mifatu litaru mbapole pole wapo wala kwamba ayiwambili yanga wakano balara china baba andi apart from ewewe mwana so uliyo tao wajumbe wandi wano kusaba minya waruto mbapo mbapo kene ni halise wa munyinyi olago luochi nende yuna vile kachaya makaru rai nani umujumbe wa kisi yuno onyonga nuna wako wajumbe wali mfo kenya vifuwa ni nifu kwe mafamu kulita kukache yota haku strength ene kumukanda kwanza ne kuli strong ne kucha kula 2020 tukula kwa nangila sina niya kuchira ya za kwanyo wa kwa che hii yuna ala kudestroya na kukula 2020 tuta lakini umami daktari esel ni usiri sabu ya na wahabu uloli mwari nze 2020 lakini kwa mwone na mutrenda sana mchipija kwa manga wane ndo umami Raila Odinga waziri ujini wa marua ndi viongozi babu kane kwa maibu ya bakana wa umami ya tuoli kiesu kusachibili na kukwane mapinduzi inyole kana mfoti kenyo tabino vio sinye viendele ya virio vele tayari kula hakanga kupanga special neck meeting kucha wa Raila liyaba sakili ambo Kivavi University eli kandui konsesi nye uwezi wa mwenye ya represent aliyo ya CFO wale Professor Siamba kavele acting deputy vice chancellor mali ala hambo walikobo sa walikobo mkonfama ta walikobo hao mundo kundi ni university yineo kwa kipanira yecha msiba la CFA ni ato kunyo la homo sindu ta ato kwa haba homo nido mundu wefwe ta kwa cha kwa alo la magoha minister kwa alo la nabukwesi PS lakini kulore lele la kuli wano vongi nisi wala nyala kukwale lata nono na miye kunyala kwa alo la nano kora kuyeta no manye faa wele nga kwarura nga uwe kapatida kakaya na nende Raila wele kwarura yu no nukwari makulu onya lako kujira wa Raila sayali Eugene niyese Eugene kwa kola usali kwa enja Eugene ni Eugene ya kunyola appointment nende Raila ni kuchako wana Raila ni kumuli lila kuli kuyeto mwana wefwe you know wakamu waka wamu konfame muna fasi ino na kurura yu marisa wamu konfamili wakana daktari na kusiri sababu ya nore yu nipe mwabwe nao ni atuoli alanga kumukuta no kikulikuwa atuoli kwa ngeleta kimi kutano kia vele ho kimi kari ni kwa uli lembo wacha kuchenja leadership mu national assembly wakana daktari na ukaja huka atuoli ta ni waha mwaloli mwacha mwala mwamira ila Odinga huko ni fama vice chancellor wa university ya Kibabii Raila ni onne kamani na mwani mwacha kumaruki directory sikila kukosyo mea Raila ili ndalafina mserekali nono vintu vino manjise kumanyanga uhuru ala yendesi ansi lakini vile manye hanembo Raila ali lisayali nende usemi ukali nono kumuchaho walangali nga kwa muchaho na huko wala nani yekali ilika niye ulo ila yekolo wa look for my brother oli state house malikuwa nenga kula yeta mara kuyeta ya kwa hapone babu kwa mfano lakini mipanga hapele voko kwa ndike special NDC NEC ni huki mikutano kia hapele kia viongozi walu ya hapele kupange kuli kimi hata kiskari kivili kino kawa liyo kuchenja uongozi mwasimu national assembly kawa liyo kwa hivindu kwa maendelongo wa kono wakona budget kuchenge team kunyole hivindu kino efek mikutano jena achile mara kwa ungana nendisavula kume kasi wambe parapara ya tarubu sehendu niyo kuimbele kimiaka ne kimiaka kuliware huko sindu mse kunyala kwa acha kutenda mara wancha kukwale parapara ya habu kule kimiaka kine kirano lakini ababa wancha
ne abeli ne ba change leadership ba bora bali baliko barushyaho Chris Omoranga deputy minority whip nono ba mbere CSS na bora nta na abeli semweli shaho mundu kuno kuno we CSS ne ba odi ngo bora no hari weta kuriwa kubukurenda bigene afage wa zalo banda ba mumbere kubera bakali babora bali andi wakiro ba babushya kuanda yo ba kuheresiye weta Ah, no hamre. Ali anakiroba. Si ekure ba kholi seba ila la marungi. Okay. Omuchimba wa Westlands na. Team he. Mwa miti. Si amasi. ODM. ODM. Ne wanda ya arana, ne wanda ya arana ngasi amasi. Fundi Ken. No no hamre. Wano ba wanda. Sori musi amasi la tata. Kwa wewe nusu kwa trust na babi ni huo musi amasi la tata huo are we to trust. Mhm. Nomuli analoba. Sikira sina. Yabantu baharusha ho weta ngola khunde lo ya minority. Mhm. Kwabo era Chris Hold we sire khende be you know, ni efenga funga for Kenya khurure munasa ho ile wima ho ile yomba. Mhm. Chris ya khaya. Mala pati de scam support. Mhm. Ronda mbusi matapo standards kamli bande bakhora bindu bali right, eseri na khora sindu ali wrong. Double standards. I think we do any one who have a valuable what we said. Koroma, who negotiate, named it Serkali Hosai. Serkali Hosai, one way to Saranga, who negotiated. Omami Mosalia, Wamuranga, a child, and who negotiated. Ni soko nya sai bandu bene ko shit ni chiri chiri appointments bandu bese banyore Mhm. Bandu bese bene ko nyore chi appointments banyore. Ni soko si skale se ma ndile ko nyore. Ka bali babili bano se bali ko bacha ko meso ko hune ko shit tata. Na nula ko negotiate. Wala la bola timing mo ami sele mbone ko session ina kana ndi mo khola sa mapemba. Ko bela kwa ska jembe ku mwaka ne nusa mo kibili. Noko chamu ku reaching. Ni baba andi bali stu ali bali ne position yenye kana vye cha kimye sina kira mresita ono wabo ne bandu bali ma timing semanya timing huru ka sina ta timing hunu hu hu kuni ne hu ku dismiss that leader ma timing ya negotiations sent to understand that ya negotiation ni obole cha appointment zile vye bana vya mwa kinyo ne chichi bisa ise oli hunde besa hi aluru kenyata mhm ni oli hunde Kakira balala mwa miyeseri baaki wabari nono baa pointo mundu achu meza kimi yaka kifini na mbulala ni nusu na ui chaka chenja vindu hapa mwamu yeti ni mri ne ngele baa pointo de DVC you know kimi yaka kifini ni kiala bako ne wakua pointo wewe ya vundu oline nde contract yo ye kimi yaka kitaru na mwene ili ya pointo mwene kimi yaka kine mpapora marapu chisiku cha pointo mwende yo Nono huko kuleche, basi kesi nyanga chawe, kuleche bando ba kubaya ndiye kumi yanga bara umi yanga. Efu fu ezi kwenye kumenso, kwenye ba kavana, fu ezi kuniole kosi efu. Imara lidi sa hovi asimbo, umwanu wita kura sa kumenso kota. Umwanu wao musaje ba muda anga, acha kumenso rudi kiruhali. Acha kumenso rudi kiruhali. Hali ruto kava fungi lechi moni. Nono size nona nana rudi kumenso hey umwanu. Mese yeyo niyo uhuru kekhali yeyo niyo kukula roma akuliwa aba yuichi miache kekhala mundu hao fwese akulo lele siri yo kwa kwe paranya bekhala hawe nsika banu sibali yota wakana nono nabo nebisi biye vikabiti mabu kangu sana huwele ho kurukele kubele kwa angazi ya kama kwa mapinduzi kabele musiyama ya Fort Kenya kabole kana ambase malonda kwa lida kari yozi huko la mapinduzi musiyama ya Fort Kenya takui kombo huwele sila kune ni mashabi kimefuwa kurekerefya wale kama kwa wakole mekara kubela no lorono mameseri babole mbo yapa za abruptly chindeke chare ilaba nanuwa lipa chindeke chino mwecha moteli mbo 5 star nanuwa lipa
sinasikia somba kondela mu ofisi ya sisiyama walinye mrombe na moteli baba rungire na Simba House patili tomo amiwe tomo ina yali iwe naba kwa nini somba jewe naita kulukwase ni kukoranga neck meeting so kukoranga mwafisita kia wanachama bakali wala mwafisi umota kumanyika kumukanda kwa vomba sokoroso kunyola na shilingi kitosha kuhaya a big plaster na nyo sinyo kuhaya ine nditi kimi kutana kimi kari kuhaya nge holi ni kuhalara na lwe kwe ku transporta delegates kwa mahali kumu every party mu Kenya transporta nga delegates na mwano wakaba transport leta vora malo barifanda transport na lwe ku transporta delegates sile sili kweli kenika wabe changa transporte to kwa mahali kurewali chise ndi chama waena esenga nati sada nono kula kule kasi yeno narura na fundraise kuwende chise ndi kuwende chise ndi nanura kubobo yunahu wako sito nyesino yunahu wako sito nyesino yunahu wako sito nyesino ni kucha ahead chizomu amiwe tamuromu ya nika kuriyeta too many enemies nane nja kumundu ndwa segumba hata cha hawa miata tu elefu kwa segumba hata ya hawa milio ni ndara kwa wanya kukhalera si mba kukhalera nishirura kakuri ya tatumi ni enemies ya nono nipo kukhalera pando mbroso mbeko nenja kukhalera wa ntu tero kana kwa ya lifta wa delicate sveche na wapona IBM po yoku mga hata mba mwe tangu nana chika kwa sinapa kukhalera nga tau manye no ulirira manye wetangu yesu alimo kama kwa kama kali nubuli liyamu olera simula kwa kumukuta nubu nono wakanata kitaro kubo ule sambu imbikta nono nabala na wola sante kwa kwa special neck meeting sani babu wola sababu ta wakano kubo ule kumbu imbikta ingawa mbulala kuyo kecha kamu utu kila ho ya yes kwa kwa kumukuta nubu lakini kecha kumanyane ili late nao kumukuta nubu kumukuta nubu kwa mungu hoteli muno kwa mita threshold na mwe kenyu kanakari completely kuhikembo kuwele sile kabwe na bamsini na benye kana babemu ni mapatika hake kore by the law of the party constitution kumkutano nyo kuwe halali kuhoye kuwe renda quorum minimum quorum ili 50% of the members of that organ nono nga nek elini evandu sabi na tanga nono nga 50% kuhoye be at least 39 people okay nefu kwa with more than that nona kwa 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 mite kwa alafu nororo mwamiese liboleka nembo mwaba mwaplani lewa wele siye onyonga ave pati lita mwaplani mwafu kiri sana mwarozi lakini hulu ndaka nene pati lito mwamu etapo olari onyonga amu bora mwana bamba basa kanyari kanata ata no mwere siwa mwamiwa mwenyinyi balikacha kasana nese mbanyire ndaba pati lita kweli sinasikia sabaku wewe na mbaba wamu ni governor wangamatiza eseta ya rindi secretary general wewe si wanyara wambi eseta ne li kama kwa niko kukhola kano kumundu nga governor ali Bungoma kwenye mundu rana kumukanda day to day governor rama nga Bungoma kuli siku na rana kumukanda sili nyari khata lakini hata mwakare kawo omu nyinyo yoyo ne nyamu manyamuri huifu huriva ajube wa Ford Kenya niye osa wile Ford Kenya for the longest time mwabu wane mwriyo wapo ndo kuna nekuli kukenda nende wanga wa maroki chana wanga mwrilo wanga nanu wujino niye wa kenda na niyo manyire shekila kumukanda kuna ni kuicha kuwa niyo manyire ideology ya kumukanda kuna niyo manyire lengo na maadili ya chana kuifu nga kuli mfuotu Kenya saai niyo li the foremost oli nende history ndeyi nende kumukanda kwa fuotu Kenya ahayumba kukacha habundu andito nolore umu amesedi bani nekaha kaho kisa wansi wali pie niyo kati viendele nga kako wala sa fuotu Kenya nukikengila sarudu mparame nolore umu amesedi seri pali bando kana bale kilo mahimu mwenyina mwepina anuta nakakali bando bali mwipi rekere engo vama njino kumukanda kwa Ford Kenya wavole mbo mwami wa mwenyino mwami weta na anu nakupemeza na president hata ulir alafu at the same time no chibira alala daktari na alipati leader na nyora kamani ke kumukanda ok
abakanyu leka manike ke kumukanda yesu na roma roma ne bala murekere ehe nono kamani mena kaniko kuwele siyo wa mwenyinyi on the interim basis siyo si uri kwa libo fulio kula kuranga kwenye hukobo seliwa na inji kumukanda kwa awe mhm mara ba kalisana ba prechimbali wa kwa yuha ngabali kuyuha nyo kucha holda NDC waliyo bandu ba sirove kamani bala wali bakobu wale mara wabu kule chinde bechinda na hata gaya fekusa ziyandu ya ehe ii kwa ulire ne ridome khamba mrenya afa kane siyo mwami daktari mkisati tui huu takeover na kwa kenya asili employee wa UN sanyi na kunicha saito lakini alimupikicha asili na mimi yisika asili usimari kenya kubule msiyama uvi mba wata kubule msi na kwa tingi tuyo mwani esili onyonga kapa kusi haba msaliti na mwe what happened tawe onyonga karo lela kabo nari nye na avukura haba bandu wifuwa robo liwe ambali ala kwa ati ya kumukanda nono kalo lali haa chara bukurata ese kako kwa lusimu last minute kambo lali brother I've seen what you done, it's good you recommended me but given the ethnic dynamics it will be wrong for me to take that position because if I take it, it will also hurt your team on the ground because people will say that you have to send the party to Kisii nono daktari wakana na kuka mala tawe saizi no mwe hali muovizi na mwe kama kwa kafu wa hende kari kila kakira kwa na lule karwe lule karwe le nga nambu ulele fwesa kuli mwe ndu ye kamaya ata chena kuruma kule kuteka wa vefo ofisi wana wala rela kamaya hako kami nisi vi ndu vino legal ni kuma ili vi ndu legal the office belongs to us yes efomu ilio ya ficha sana balo mbali ya bako mkasoro ni kuhulile bali ipati lita yifia nyala kubana a submitter no si document ngine no efomu fuko kili ya kwa submit niwone wa submitter vindu saa hii wali kuba haka kusta ni taiza kama kwa niko bakona chepu mkutani kwa baba na kwasi kwa bani ndi kuora mta ni kuora mune kaa vao tola sanitizori nuliyo ziyo ziyo la presenter today is false kwa present nono niwe kuwa ramuza yora ata nywe yora yo kwe kuwa ramu yora ya fomu za niyo kwasa inyabule kima na kwasa ina kwa kwa kita kwa wa hili sabula baku wele permission kuwa ramu national newspapers ehe ni wana wa ramu national newspapers wa sababa yele permission suppose ngu mwami yezeli bindu bichile vili marabi yora mundu bipakfaye niwe mbo wakano mwami we tasa niye patilita ya warame secretary general wa sufu wala mwami there are many ways to skin a rat we'll still get him out yes ora injengire kini mara kumurusia so mnjara mwa nyuma rurama mwa enje mwa jaku mkanda kwenye kuri kurama kuri ya nani juu rurama ni kecha wakana basa akurube kharasi bali tawe wasinyo na keposa babe kuri wabwale kui kharasi wosipa fukiri la bali kuwenja umundu kundisali niyo endele hata yaani bupatilita akabako nieta antati zo akabako koni ya niya that position jo haya kwa mwone daktari inya kuchako station yusu ndi kuroma kuli oriomuna sana huu kubane ndi visene enafwe sandi kena kuchiri kwa nafasi kwa explain la vandu lefwe sike waka nisiwa understand ni endele ata wakana no wakaro balimali sito mwa mese ni poleka ni mbo kana kulende ba delicate si fulani oreti vana andika nga abidavita kenest chisikine cha ee wako kamena kani kukula wola wala kwenye kuchenje leadership ya kumukanda vye ku threat na delegates kuwa braiba kuwa kajola wali wakole chivu chia fida viti warume chisigine cha by WhatsApp lewa skana barako hiyo ufisadi diyo tumekataa kwa chama in fact ni wako ni wakole mario wa strengthen our resolve to get rid of him yes alafu mwe kono nwa mwami wetaba mwa mwali already bachi mu tribunal court what is your take the tribunal yu yes wali right kucha mu tribunal kena kudile ni the tribunal mwili baota mwili the time ndi kabisa yes asana doka nano horo mwali kwa liyo ulimali sumu wa meseli li kwa liyo ulimali kwa andu weku mkanda kwa Fort Kenya no waba andi wana wala kano kupaka sai nabone li kwa limalisi li kwa liyo limalisi kwa bandu weku mkanda kwa Fort Kenya kuwe lo redi kwa kubabu wala limalisi kuli niko kholde kano sikaliba li kui kwa fabene selfish lita kwenye kubako bosa liya kumukanda kwenye
chukumu kanda kwenye vele mundu kakubule kakufungira mundu wali kwewe kwenye kubakobo sede wananchi kumukanda kwawe. Aya ori mna sana daktari kwa manjila hoja kui ndabiki ndi tila sabu ina asandi ori mna lukaruma miyeseri sindi yu sekretari general kumukanda kwa Fort Kenya.